Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia wametishia kufanya maandamano ili kushinikiza serikali ya kaunti kutafuta sehemu nyingine ya kuegesha matrela ya masafa marefu. Hii ni kufuatia milolongo mikubwa ama mirefu inayoshuhudiwa na wa malori hayo, ambapo msongamano ulifika takriban kilomita 13 kutoka kwenye mpaka wa Kenya na Uganda hadi eneo la Mundika. Msongamano huo umetokana na maagizo ya madereva wa malori na matrela kupimwa mpakani kubaini wapo wameambukizwa virusi vya corona. Itakuwaje wewe waziri umesitiza kwamba tuheshimu agizo yako na hautaki kuangalia mambo ya truck drivers ambao zinapita hapa custom? Trailer inakuja Busia, inakaa kwa barabara, imepaki, inangoja clearance siku nne, siku tatu. Kwa hiyo muda yote hawa dereva na kondakta yao wanatembea wakitengamana na wananchi wengine, ili hali hao dereva wanatoka kwa zile kaunti ambazo zingine hata ziko na lockdown. Serikali itafute mbinu venye wanaweza kuwa wanaklia hii trailer from the point of departure. Na hapa kuna wasafiri wanatoka Mombasa kila siku, wanakuja wanakaa Busia siku tatu kwa boda. Hiyo inahatarisha maisha yetu kama wakazi wa Busia. Na mimi ningeomba county government wa Busia ikiongozwa na Honorable Sospeter Sojamong as governor, waache kulala, waamuke, waweke mikakati thabiti ambazo zitahakikisha kwamba mkaaji na mwananchi wa Busia ako salama.